Mwanafunzi mmoja katika kijiji cha Bula Baraka mjini Madogo katika kaunti ya Tana River anahofia hatma yake baada ya kusalia nyumbani tangu mwezi Septemba mwaka uliopita kwa sababu ya ukosefu wa karo. Msichana huyo anahofia njama ya kumuoza ilhali ameteuliwa kujiunga na chuo kikuu cha Nairobi kusomea masuala ya uchumi na vile vile takwimu. Leila Mwanahamisi ambaye alimaliza kidato cha 4 mwaka uliopita alipata alama ya B kwenye mtihani wa KCSE ila hadi kufikia sasa hajaweza kujiunga na chuo kikuu. Babake Hussein Ali anasema alipoteza kazi yake wakati janga la corona na hajafanikiwa kupata kazi nyingine. Kafaulu kuenda shule ya Kajiado, Almaktum Girls, shule ya sekondari. Nilipofanya mtihani wangu, kapata alama B plain na nikaitwa University of Nairobi. Lakini kulingana na shida za familia, sikupata kuenda shule hiyo ya University of Nairobi. Na natokea katika familia umaskini. Kwa hivyo ningeomba fadhili yote aweze kutusaidia. Huyu msichana ndio ndoto yangu tu mwenye ambapo kwa mimi namtegemea. Alisoma katika family yeye ndio mtu ambapo kwa amesoma. Nilikuwa na kazi yangu ikaharibika. Sasa sina kazi. Nilikuwa nafanya kazi Nairobi kibarua. Na sasa sina kazi, nimerudi nyumbani, nimekaa, msichana pia amekaa nyumbani. Sai hile bidhi yote nilifanya kuhusu kusaidia msichana wangu imeangukia patupu. Msichana ako nyumbani amekaa, sai yeye ni afanye kazi za nyumbani. Kitu ya pili ni ile tutukae tungoje kama anaweza pata mwanaume wa kumuoa, lakini hiyo haikuwa ni venye mimi matarajio yangu.